Today they send a one called Kenya. I see many trouble who now come you are way back. Jesus will come and save you from trouble. Mr. Iggy Iggy ready to your people. Uniyanko mlonzo na Mr. Iggy Iggy. Na mina kushio mazi. Ukitaka information yangu yoyote. Ukitaka kujua nimenua pete na gani. Kani menua umbuta ama omena. Ukitaka kujua kasa hizi natumia sa gani. Kama ni China ama ni ya German. Ukitaka kujua concert next iko wapi. Ukitaka kujua mazi family ni nani na ninaendelea aji. Ukitaka kujua anything about Mr. Iggy Iggy. Mia tell you. So ukitaka kupata hizi vitu zote na kuambia una SMS G-Vibe. To 8444 na uta subscribe. Wale waje ku subscribe si commit crime ndio upate hizo mangoma au si jiva 8444 for mara ngapi? 3 miao. We are the one that the Lord has chosen, yes we are.